По-русски, конечно, что сказать. Но все мы оставляем наши семьи дома. Мы о них думаем постоянно, заботимся. Потому что если не будем иметь работу, то кто, так сказать, прокормит наши семьи? Кто позаботится о них? Время в любой стране, можно сказать, в любом государстве, это... Есть закономерность. Есть работа, это хорошо. Пока есть работа, нужно работать. Нужно думать о детях, нужно думать о жене, о семьях, о маме, о папе. Если раньше все время встречал там праздники, дни рождения, дома. Hapa Mwanza tawa. Nzuri. Eh, subiri kidogo. Hello. Yeah. Oh, it's this year. The Saturday television. This year, the Bong 733, the Bong 733 to Vigo, and the ATR, and a lot of these small planes going to the mines. Yes. So this spot was full. Yeah. So, now because of Mwanza, most of the traffic is non-scheduled. Yeah. That's a problem. We are failing. Mm-hmm. So when we can communicate with the aircraft, the aircraft is going to zoom in, to fly low, and then we
to flash some green light for clear to land, red, not to land, go away, a yellow one to stand by for landing. Kumbe, huyu hapa, ametua majini. Sawa, wakati anaijia samaki yao. Sawa bwana. Alafu na huyu hapa ametua majini. Wakati anaijia samaki huyo huyo. Sawa. Na rangi ya huyu na huyu ni tofauti. Huyu alimeshapakia mzigo. Samaki tayari fillet zishajaa huko ndani. Sasa kumbe kwa bahati mbaya wakawa wamepakia mizigo mingi. Uzito kuzidi uzito wa ndege. Sasa wakati anaondoka uwanjani akashindwa kuruka. Matokeo yake ikabidi aparamie vile vijiji vya jirani pale. Ndio hii kuja kumvunja bawa, unaona bana, na kuanza kuingia kwenye kijiji kwenye majumba hiyo. Ndege imetoa wapi? Ndege umetoa kwenye uwanja. Kwenye uwanja? Hapo kwa kutizama vizuri ni uwanja, sio maji. Maji. Tatuara. Tatuara mbareta. This is Radio Free Africa. Laki moja alfu salasini wanahitaji chakula kwa wingi. Shirika la United Nations World Food Program limeomba jamii ya kimataifa kiasi cha pesa za kimarekani milioni 17 ili kusaidia kuwalisha watu milioni 2 wanaokumbwa na ukosefu wa chakula katikati na kaskazini ya Tanzania. What do you bring when you come to Africa? I don't know, we take a big box. Cargo, humanitary cargo, and maybe another, taking equipment, equipment, oil equipment, another cargo. You don't know what is inside of the boxes? For me, it's not interested. No. It's no co-pilot, captain. I'm navigator. My job to count how many times we are flying, how many tons we need for refueling aircraft. Okay. Полицейский уже нацелился.